Taarifa za michezo. Timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets inaendelea na mazoezi yao ya kufuzu dimba la bara Afrika dhidi ya Botswana siku ya Jumatano ugani Nyayo. Leo ilikuwa siku yao ya tano kambini katika uwanja huo wa Nyayo. Kiungo wa kati mwenye maskani yake Jamhuri ya Czech Majolin Nekesa na Phoebe Owiti wamejiunga na wenzao kambini. The camp has been great. The mood in the camp is amazing, and you can see all the players and coaches are ready to face Botswana. Qualifying for AFCON is a great opportunity for Kenya as a country, and especially for the players and coaches, because it's a platform for them to get an exposure and also to get a chance to qualify for World Cup. My message to the fans is I won't disappoint them, and I will do my best to give the results that's needed. Mimi kitu naweza sema game yetu na Botswana tuko ready kwa hiyo game na tume practice vizuri. Mimi naweza sema 19 ndio itaamua. Na tuko camp, watu wako positive, morale liko na tuko sawa. Na kitu mimi naweza ambia mafans wakamu kama last time, watuchie, watupe morale. Na tutashukuru.